tujipatie heshima na ulimwengu itatuheshimia. Tusirudi nyuma, lamukeni, tujifunze na tutumike mukweli. Asubuhi na mapema, mbele ya jogo kuwika, mama wafika heko inje. Timiza kazi ya nyumba, natuma watoto shuleni. Baba nenda mukazi wangu, mama ye ule mbio. Na ye ya nenda mukazi mama wangu, hey. Mama ni mama. Mama yangu Afrika, waleo na wakeshwa. Uko paka mama wakumpishi, wala kuzala na kunyonyesha. Mama akili unayo, ujifunze masomo wangu mama, hey. Mama twambeku twelekuwe, mama twambeku twelekuwe, mama. Manu! Ape! Aurelia! Ni Alish! Ntembesho ufanya ukonpele. San! Akupeleke wae? We Manu! Akupeleke wae? Ona Madu unazobelea, unaanza kufia kwenda na sando wapi? Madam, mimi ndio nanita sana nipeleke mishara wangu kule tu kuna nje. Kumbe mwende basi. Sina ile ndio la mkepi. Oda, kwa mimi tena na wale. Kwa mwende na mimi na wakati kufuata sasa. Mimi nasa mchungi hapa mwende naye. Malu! Kisha kuisha. Wa usha kuisha? Ushukwe kunyumba, mama, ushukwe kunyumba. Kuhiyo kukubiro, ndio tusumbure mzuri. Masema baba, kuna mambo mitakuya tu. Mambo yuko hapa nini? Unaona ule mtoto mwanamke Salima? Ni mtoto wa bantu kwe. Riendaka, tunaingia kwa hapa kubazazi yake, tunaoa. Sasa vile bintu anaanza kufanya sasa, abina njoo bio. Njoo ile miatafuta kwa sasa, batoto mwanamke. Kama bwana anakuwa, anakujia comfort. Anakuwekea bintu biyote mnyumba, anakuweka alezi. Nijuu uvivre alezi. Ushitafute kintu, ushiwaye wae. Ukuye kwako tu alezi. Aina njuu kusema sama kama anakujele konfori, ili njuu naanza kufabia kufanya. Au mwone tena buwana bumuntu. Au yue kuipikia buwana. Au yue kuria buwana. Au yue kutengeneza buwana bilato. Unakuwa tu ni akiri inakuwa pa kuile comfort ile. Unakuwa una manye ile yenye telecommand. Unabamba hii shen, hii shen unatoka unaenda mu hii shen. Ile biote bi. Aone tena bwana bumuntu. Jo ile sasa mtoto yako alinyita sando wewe. Mama, mimi nachoka na huyu mwanamke huyu Salima huyu. Mishi mtaki tena. Mimi napenda langu kooa, kooa sitaoa mbali. Niko naoa paka huyu mtoto wangu wa kazi. Sando ananiambia mambo yote. Kufula ni paka ule mtoto mwanamke maalum. Kuipika ni paka ule mwenye maalum wa mtoto wa kazi. Vyote ni maalum ndio nafanya. Salima yako paka msanoo mule na telekomandi yake ila anabambia ishenda nini. Biakure kuna lombea paka pale bwana mpatana anakulia paka. Wewe ni kwanza ile shiku shetu. Alitufanya je? Alijua tu asema hapa ni bazazi hapa. Si alituona saba mtu pamoja. Babule kama babule kama banatoka kupori kama nini paske ye kumkomfort. Paka bote. Wewe tena mtoto moyo wa heshima sana. Ule bote. Kile chiku tulikwenda. Kutupokelea mzuri sana. Mzuri. Kadisha très bien. Mumai mule. Ulifuata kaji, ulifuata kurinyolosha mkapeni. Kwa huku utarinyolosha kwa na mkala pelo utarinyolosha.
ikulu yako napandisha. Cha kuchoka, shira weche kona we. Sani, kono mtoto bila nalishinde ishimu. Miku na mtuma kumi, joo mina fika hapa, mina mwashara sema wende. Ukangaria mambo wa samaki, nolobeke samaki, nene kwa. Kana katala na nyolosha na mikulu, umu ni mnyumba aike muna na nyolosha na mikulu pafote. Di, mshika, ushe ndifashi. Mtu natukia mkaja shikada ta, sando huu mtoto afanya, anafanya pala na mtu. Anakatala kwa kufanya samaki, mina sema, mina kwa na samaki. Mwacha kumushike di. Dadangu, shimi na kuya hapa ni kuna mambo. Semaka mambo tushikie Salima wetu. Dada, mina kuya ni kuna mambo, dada yangu mambo moya. Minuanza kuona munyumba mwangu, muna kuwa shanjima, donk. Shanjima ilo nashikiaka dada yangu. Ule muntu miri bevaka wakaji ule. Donk, unakuwa kuna muonesha, kwanya eki saya shibende, kwanya, donk, na yako nakuwa sana ni komande, ananza kuwa sana mwenye nyumba. Imu basani ya biya kwele? Sasa hebo na yako, usho kumonesha nasima ni. Yeye, eko na musemea dada. Bile biyote kono una kona fanya ule boy bile kona famu. Mina penda wa ukuye kule kunyumba, wa njwa dada yangu. Unayua mufamie, tukutu shiba dewe na mii. Ukuye eko tu na weye, umufokie nsando sana. Wa njwa dada yangu wakwaza kumufokie kona weye. Na ananza kuongopa. Jumi hapa minu una samibi na nichokesha dada yangu. Jumi hapa minu kwa kukukweta hako. Mi, unayotu vile mine galaka? Santo na niyua tu kwanza kumaria jenu na lepa tusha kufiki. Mi shipendeki mtu kuningisha kilole mukinwa. Salima, mimi shina mkeni ya? Santo shisi kukuteswa wege. Atuna mamingi. Mama yetu shukuzane mingi. Ando mwende shuzama tu mamingi. Mufakwaza tuto tuweri mule kamwaya na mufakwaza tuto tuweri. Mie na wege. Me santo na nasa kunisha mai kukai. Tuka talaka na wako. Anakua kunana inje ya barie. Takuya onana na ule mtoto yako, mtoto wenu wakaji, anakuya mbanda wako mnyumba na sando boba. Kama sando anakuchoka, Salima kulurishe. Mama shukuzale mingi Salima, ingari betuwe na shiku nyumba. Akulurishe ata leo tutakubeba, anashu tukasha kuverne mama la lezi vili. Eh dada, Salima wa. Ile telefoni mirikuwa na ayo, ili nyarabika, eh? Chunga sana kupache nimeho, telefoni, nimeho ya sasa. Kupache Salima wa. Salim. Abe. Joe, ma telefone la sasa natogele. Dad. Miri sabu ini telekomanzi mina be. Huku na rezo kusa, hii huku depase. Na mba anda mba kundisha mnyo. Una sumu bata telekomanzi mba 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 telefone. Salima mba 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 teswa. Ufanye nguvu, tuende kushindikize. Tuende kushindikize. Salima mba nguvu, uye batu mba kujima kule. Tata unishie kwa mba ini kuna. Salima mba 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 mba. Vivien, wafu wako sana, wafu wako kwetu, mtoto yako, ni mtu, mtu mala kumi. Mama milipa na jia kila shiku, mnesima huku kweli mune riku yako mwenye mtu. Nyewe mama. Nikala mzuri uchunge bako yako, uweshimie na basemeki. Mama. Urisha uri abya kweli. Ni mtoto wa mtu. Chivyela wa. Na mwe mtoto yenu.
ngarami naanza kuvala kuna tumango tuzuri ngaraka kilato ngaraka kichwa shuku tavala kana mimi periki mama wangu mjina ya mtoto yako ile tunaoa naoa ni mtoto mama hey. Na wewe mtoto yenu ananichunga mzuri ngara kutoka kipwembe ngara tu mimi nakuwa na minda mbalabale pale sana atapitisha na hapa wangu mtoto sando wangu atapitisha na ndio ile wangu mimi nafika asante sana nani funga mwendo asema ni kweni kone huko wewe mushipi mushipi msaba dawa mimi nasema wendo ni wakishika grupu dar dar nipate na sinema ile itaishi ah kimisha hapo dar dar nubinye mamoto ya huko inakosa ni ya buloshi paka kitu kinafika pa pazuri pale pa kufuata moto inaenda utakisha hapo na wakishika grupu kama saya kufuata seri njo Dafai salimu shofi Je suis un peu plus de temps. Sando fala ni je mia mje na wewe mtoto mwanamke. Kwa hiyo inaanza kunyuma sana. Mimi kuikikana na mtoto mwanamke na kwasa kama ni kitu kali kumbele yake mimi mwenye nyumba. Meja nakuya saa yeye njoo Salima. Dada. Salima mlogo yangu. Hii bibi yote bibi kwa pani wewe. Est-ce que tu n'es kana mtoto wakaji mwenye nyumba nimejale mangu ya pamoja. Dafatu. Mimi mbebaka lwangu kwa mtoto wakaji kwa kutumika kwa nyumba yangu. Shikumbeba saa kwa mbanda. Salima. Dada. Hii posa yote kwa pani wewe. Mimi naanza kuyo conseiller Salima mwele mwanamke ni kazi ya nyumba mwanamke ni pia kuchunga bwana wa nyumba wewe unakuja kuchunga bwana wa nyumba akuye kufuria bwana akuye kupikia bwana akuye kufuata bwana vile napashwa wa nyumba kwa ukuiwe wako unabeba huyu boy anataka kula mwanzo fashion bwana ndio wewe kwa kazi ya television na telecommands leo sasa kwa television na kwa telecommands kisha kweli mtu akaja ndio kweli aina mtoto wa kazi ni mbanda wako Salima kukosa mashikio kutokushikia Wewe ndio unalichokozea hii bibi yote bibi kwa hapa ni wewe. Hakuye kuchunga bwana mnyumba. Kaje tunacha mtu wa kazi. Malegra kuna mtu wa kazi. Uchokipe kazi ya bwana yako ya bwana. Njoo inye filme mimi naanza kufia pata. Salima. Hapa inaanza dada chunga mbele. Tutasumburia hii mambo hata siku nyingine. Salima. Abe. Uliniita njoo mimi ngoni kukushauri mambo ya nyumba yako niambie mambo ya. Njoo ngaje basi mbele filme ishe utanyeexplique mbele kama mimi naishe mbele filme. Salima. Au sinema inaanza sasa. Salima hii filme hii. Ude wazaka wewe na hii filme hii kama choko anakunokea ku filme hakuna mambo dada tusumbulie kesho sasa wewe inaanza mimi nataka nifuate mambo kama bumba mwanamke yule wewe wewe bwana pata vile bumbafu wewe unakataa tu kwa kweli tu ya filme vile dada beko mambo mimi nasema kesho tutasumbulia nani shows nini wende kuweri kula paske manataa kupenta mnyumba eh tapesha mabindi vya tutakulitea kwa hivyo mshipi wende kuonesha wewe wapiti wale wanini sando yao ni paka hapa sasa mchungi kwa filme namuka pende sando shimi nasema mchungi kwa filme nama kaishe mbele la mke tuende kuna nyambula vyote tu nileka kukongo kule utakutea kwa ngarama na filme kupenda mbele mzuri banzi ya mbele ya trangu ya mishia Mam, me. Shuku yao kisa sa tuendi. Chunga mimi leo kuna kwa ni funge kumbe fenetre. Tuenda kina mama kwa ushindi kisi kuna kwa wale. Unaona kama mtoto yako. Kwa njubulu unapata, mambo ni kushikia kuheshimia na bako yako. Kama banakuye, biakule njubi kumunyumba mba. Bakifike tu pagifu. Unapapa biakule? Kasi unisha watu. Biakwe? Mtoto yangu, unakwala mkulu mkuchanga, unakwambia mtu yangu ngarambele vini. Kundi wazata sebu mte ibuwa. Sasa ndukwangu kuboeri, sawa kufa mamu. Mamu. Arusho nyuma sana ifa yani kwa machuzi kune nyuma mii mama Salima natoka kunyumba munene Salima natoka nyumba kaloko mama hapana mama Salima sando rimowa na mari leo Salima enda kajukute kule kuboyeri ule boya bakie mwenye ile nyumba ule sando shum...
mpaki salima mimba ashiku mutombosha sando alikuwa kwa kwetu na kuongola mingira kumulango ma salima naenda kajikute kuboeri uona sema tu mzuri chie na baba yako atukuyu safi leo unatokea kwa salima unaona ile mambo hivi unasema hapa na mimi mamangu ninashikia mbaya ninashikia huzuni nimchoke baba yako kama nakuya niko naenda hapo niko na huzuni sana bila unasema ndio ya salima wangu babako akuye mbele tuko naenda hapo namuona salima leo tari salima ndio mapaka na machozi kumancho vinjua nini vile njoo ya sana yesanga ndio kumwaka salima njoo kwenda kumua kama namchoka bacho sana munurisha kwetu hata nalaka pamutoni utalala pamai busubu utaota yuo utakauka mama mimi nakushikia nakushia babako mbele akuye niko namchoka mimi katara kwamba ma decision njoo mama mtajoka kaka sasa ufuate ngapa kwa mafujo ufuate ngapa kwa mama kelele mimi nakwako kumionyesha eh mimi naona njoo ya mwisho nikapima kulia kule kwa sasa namkuta salima mwile maisha tena mama lakini yesanga kama Nifura leo nifura Nifura leo nifura Bosco anaimba kweli leo Nifura leo nifura Bosco anaimba kweli babwana Nifura leo nifura Leo ni fura Kama tuko tunakunywa pombe fura Leo ni fura Tufurahi mwaka mpya fura Leo ni fura Nipenda sema nikuje tukale shiba wewe. Wewe uko mtoto wa Mungu. Njoo wewe unastahili juu ya mtoto yako. Wewe njoo bibi tunaoa hapana kinyangushi kilikuya. Chunga kweli wako mama. Chunga bwana yako. Uko mko ya mko yetu. Ni kwa lakini uko sa mtoto mtoto yangu pamoja na sana. Chunga bwana. Biye masengo minaimba. Zamani sana nilikuwa dope Pie masenga Bravo tufungulia kwa yua Karibu sana, karibu mama Yua itajia tulishi mama hapo kutote yamu Karibu sana Tufuwa nji laka tuenji Kwa kakaji Nilikuwa kuna kakaji kamua kule sasa He papa Aina kule Tufuwa tuende mipeleke Anetenda huko Si umambia sasa tuko msaloa utake kuna kute huko Yee yee Hala tena upu, yuko ngambo sasa. Baba, nuwa vimi mwingi. Hapana, mwunifuate mbele mama mwingi. Uye. Mufuwa. Yeah. Tuende mbele hini mambo ingi. Unasema mwanda? Tuende mbele kule kumkongo. Mwende. Mambo kini vini. Sasa mlango kwenye baba ni kwa kufungu. Haa, mchofe, mkwe karibu sasa. Hei. Kuchungu wa kilogo. Hei. Madam! Madam! Ni nani? Pato madam. Sami, papa. Mama, ina kio? Karibu mama, mi hule nina kuye. Mushi tunileta kwa bichi. Mama, karibu. Papa, karibu. Abe? Ini karibu yako. Ika nambele na wadi ya kusema tsema. Ika nekalaka mbele. Njona hata kusema. Mi roo yako. Tuna nishuwa bine ikalaka. Unaikala mbele, mwendo tunatuku mlefu. Unaikala njona hata kusema. Nyumba yule. Mko wako ni kana mbele. Hapo kama niko huko. Jamani mabezi kwa yeye. Dogo ni kwa baba huyo. Hapa, karibu mbele kwa kiti shusha kutoka. Moshi. Sasa sasa mimi hapa ni nishuende sasa kuna kwa patron wangu. Hapa kwa mambo hapo. Merci madam. Sani. Mama, wewe tuliko wesha kugogoro ile nyumba nene. Hapo leo unakuwa kunje yani? Mama, si yule boy mdogo anaanza kutumika. Bende kwenda kumletea kani madawa anamfanyisha sando. Sando analilanda sema utosha bintu tutengeneze mbele mumu. Onde kale kuboyeri batengeneze. Bende papa mishiwe ni bintu kale mamurisha sana. Kufa. Lishika mambo ya mtoto. Bintu vyake ya nyumba mnene biko. Kipande vingine vinabaki. Ana nikagula. Mimi sijua vile anafanya yeye. Njoo mwenyewe mishiwe kama anamfanyia sando ni madawa. Mimi sana nakuwa kunilanda sema wende ukikale kule tupente. Nimeshakuwa na vitu kipande. Njoo mimi na mishiwe huko mimi naona sema kuna penta nyumba. Baisha nirudi. Sasa ikaridia paka huko. Baisha mishana kupenda. Eh, anaanza kuikala paka kule na ule mwenyewe mwanamke. Angalia.
Mie, kama nakutupa kukuboyeri, kama njoo kule kuboyeri, kukutanaka kule kwangu, akurulishi. Kama kwangu kuko mwini, akurulishi, kuweka kuboyeri. Kama hiku wako, kama na ee, mwenye sandwa, akurulishi kuboyeri ya kwangu kuboyeri. Mufu wako, naona mbele mtoto hivi yako kuboyeri. Kaboye karekale mule mnyumba, ye yako kuboyeri. Pale kwa naona, shirego na mwako. Shitaki kufu. Atu kuchoke, rudia kwetu. Na nani ya pano? Tinjua hile papa, bina simole mtu wakaji ula kanza kunitumikia mnyumba. Yole sandwa na beba, sema njua bibi yake, anamweka kule. Kama. Chweja tapu nikala. Angari. Kama buwanako wanakuwa mwambia sema, mama na papa bariku ya. Aba ya atu ya kuchoka. Mulete kuhu. Ukuye kwetu. Awe chuko mkala kuhueri. Fichia ni. Mzuri. Ule kabo ule njana tawala mwile nyumba yangu. Shauli ilo unakushaulia mtoto yangu. Bamba kukweli una mikono mbivi. Unashiki. Garifu wana nakushu. Unakuwa mzuri sana. Akuna kuwaribisha kukweli. Nukuna kuambia. Kukweli ya jombi. Aina wanaenda kutakuta. Kuliduku ya kukwe nyewe. Ni Mungu jatulia. Unamuchunga tubi. Jokili baba ni nyuzi. Bana niloko. Unirutisha kwetu. Akuleki. Atatua sangi mate, akulete. Kwa tutuko na nyumba mune? Kama pana, ataona. Arukuta kunyumba kilo. Kama pana, tanja. Kwa nyumba mune, akupeleka kuboyeli. Umuatia sa papari. Uya. Na kwa njale wana tena mpo yangu. Juhu na kuta kwa hapa, jiro le sato. Umuambie. Mampu kebi ntikoti mbile. I'm going to go to the house. Pale.